Na tukiendelea mbele kwa madereva kadhaa wa malori katika barabara ya Wajir kuelekea Mandera wamekwama kwa siku 21 sasa baada ya mafuriko kusomba daraja la mpaka wa Wajir na Mandera. Magari 180 yamesalia kuegeshwa kutokana na mafuriko. Baadhi ya magari hayo yalipaswa kusafirisha chakula cha msaada kwa walioathiriwa. Na Mabdi Kafaru Sena na arifu zaidi. Ndiyo taswira kamili ya jinsi hali ilivyo katika daraja hili la Kutulo kwenye mpaka wa kaunti za Wajir na Mandera. Magari yakisalia kuegeshwa kando ya barabara na madereva wasijue la kufanya huku shughuli za uchukuzi zikitatizika kwa wiki tatu sasa. Hajawahi kuona shida kama hiyo. Haba na lala siku 21 ikuwa gari 153. Ikuwa kila gari kidogo iko watu ndani, iko wawili wengine watatu. Madereva hapa tumeumia. Ni dhahiri kuwa eneo hili limeathirika pakubwa na mafuriko na madereva sasa wameamua kutumia mitungi kuvukisha bidhaa muhimu kama vile mboga, huku wakazi wakihangaika bila chakula cha kutosha. They cannot access Kenya. So sasa sisi tuko huru bana. Watu sasa watakufa na njaa wakielekea Somalia na Ethiopia kutafuta huduma. Hata hivyo, serikali inaendelea na juhudi za kusambaza chakula kwa kutumia helikopta ili kufikia sehemu zilizoathirika na mafuriko kama vile Buna, Gurar na Korondile. Lakini kusaidia kama serikali kuu, tumesema tutasaidiana na serikali ya hizi kaunti zimeathirika kuhakikisha tunaleta msaada kusaidia zile familia ambazo zimeathirika. Viongozi wa eneo hili wameitaka serikali kujenga madaraja yaliyovunjwa na mafuriko haraka ili kuzuia athari zaidi. If the situation continues without improvement of this bridge between the two Kutulos, more lives will be lost as a result of starvation. Mvua kubwa imekuwa ikinyesha katika ukanda wa kaskazini mashariki licha ya kuwa ni eneo kame na kusababisha hasara kubwa. Abdi Kafar Hussein, Runinga Citizen, Kutulo, County ya Mandera.